Video hii ni muhimu sana kwako. Sasa leo nitakuonyesha hatua kwa hatua jinsi ya kuinstall VirtualBox ambayo itakuruhusu kuendesha mfumo wowote ndani ya kompyuta yako bila ya risk yoyote. Na hii ndio hatua ya kwanza kabisa katika safari yetu hii ambayo leo tunaianza. So video hii ni video ya kwanza katika playlist yetu hii ambapo tutaanza kutokea zero kabisa, mwanzo kabisa hadi kufikia level ambayo utaweza kutumia Kali Linux katika confidence zote. Kwa hiyo ninachotaka kukwambia, hakikisha unafuata kila hatua nitakayokuonyesha ukiwa na mashine yako, kwa sababu kila video itategemea video hii ya leo. Kwa hiyo kuna umuhimu sana video hii ya leo kuwa makini sana katika kile ambacho ninakwenda kukuelekeza. Kabla hatujaanza kuinstall hiyo VirtualBox, kwenda kuidownload na kuinstall, nataka kwanza tuweze kufahamu VirtualBox ni nini. Kwa ufupi, VirtualBox ni software ambayo inakuwezesha kutengeneza kitu kinachoitwa virtual machine. Kwa lugha rahisi, ni kama kompyuta ndani ya kompyuta yako. Nilishawahi tengeneza video nikielezea kwa undani kuhusiana na VirtualBox na kile ambacho inafanya. Nitakuwekea link katika description hapo chini, unaweza kwenda kutazama. Kama nitasahau kuweka linki, unaweza kunikumbusha katika sehemu ya comment nikakupatia, ukapata maelezo ya kina hii VirtualBox ni nini na virtual machine ni kitu gani haswa. Lakini kila tutakapoendelea kuitumia katika hii playlist utaweza kuielewa zaidi kwa vitendo. So hii ina maana kwamba kama VirtualBox tunakwenda kutengeneza virtual machine ambayo inatupa uwezo wa kutumia kompyuta ndani ya kompyuta yetu hii, yani ni kama vile unakuwa na kompyuta nyingine ndani ya kompyuta hiyo uliyokuwa nayo. Ina maana kwamba unaweza kuwa na window yako ya kawaida, kama mimi hapa nipo na window yangu 11 hii kwenye kompyuta yangu, lakini ndani yake tukaendesha pia mfumo mwingine, operating system nyingine, mfano Kali Linux ama Ubuntu ama window nyingine. Pengine sasa hivi nipo na window 11, baadaye nahitaji kutest window 10, naweza kuingiza pia nikawa naitumia humu katika kompyuta yangu hii moja bila ya kuathiri system yetu. So hiyo ndio kubwa ambalo virtual machine linaenda kutupa sisi, kitu kama hicho cha kuweza kukifanya, na ndio lengo la kuitafuta na kuwa nayo kwa ajili basi mwisho wa siku tuingize Kali Linux na tuanze kujifunza tukiwa katika mashine yetu hii bila ya kubadilisha chochote kile. Sasa twende hatua ya kwanza ambayo ni hatua ya kudownload. Fungua kompyuta yako, fuata hatua ambazo nitakupitisha. Fungua browser yako ambayo unaitumia yoyote ile. Mimi tayari nimefungua browser yangu ya Chrome, na njoo zako huku juu katika sehemu ya kusearch utakuja utaandika virtual, andika kama hivi ambavyo mimi naandika VirtualBox, malizia na download. Okay, kama hivi. Then click enter katika keyboard yako, na hapo unatakiwa uhakikishe unaingia kwenye website rasmi. Epuka kudownload sehemu zisizoaminika. So click hapa katika download Oracle VirtualBox, link ya kwanza kabisa itafunguka katika official site ya VirtualBox, inaonekana hivi. So VirtualBox platform package. So hapa kuna wale watumiaji wa Windows kama mimi, Windows host, kuna macOS, kuna Linux distribution, Solaris host. Kwa hiyo takriban tulio wengi tunatumia Windows. So cha kufanya, njoo click hapa katika Windows hosting. Then automatic itaanza kudownload kama hivi ambavyo unaona mimi tayari inaanza kudownload, ambayo ina MB takriban 169. So kama internet yako iko vizuri zaidi itaingia kwa haraka na tayari kwa ajili ya kuinstall. So acha tuweze kusubiria file yetu iingie hapa, setup yetu hii ya VirtualBox, then ifuate hatua inayofuata ambayo ni ya kuinstall sasa VirtualBox yetu. Okay, naenda kutamatika hapa, na baada ya kuingia katika kompyuta yangu, kitu ambacho ninatakiwa kwenda kukifanya ni kuifuata sasa hii setup yetu. So mimi nitakwenda kwenye folder ambalo nimehifadhia hii download niliyochukua, then kama hivi ambavyo unaiona inavyoonekana VirtualBox. So kitu ambacho kinafuata ni kuinstall. So double click mara mbili katika hii setup yako. Okay. So click yes, allow. Yeah, then kama unavyoona hii hapa VirtualBox installer window yetu imefunguka hii hapa, then click next, then accept terms of the license agreement. Utasoma hapa terms zao, then uta accept, click next, then acha setting kama zilivyo, usibadilishe kitu chochote hapa, then click next. Warning, network disconnection during the installation of Oracle VirtualBox networking, your network will be disconnected. Ni kawaida, wala usishtuke, acha hivyo. Twende tukakamilishe installation yetu. Hapo utaona hii warning ya internet kukatwa kidogo, ni normal kabisa, wala usiogope. So click yes. Bonyeza
yes kuweza kuinstall missing dependencies. Okay, hapa utaweza kutick add to start menu, acha hivyo hivyo, create desktop shortcut, acha start by default when opening, acha kila kitu, acha as a default. Click next, then install. Itaanza kuinstall VirtualBox katika mashine yetu, katika kompyuta yetu, na baada ya hapo tutaweza kufungua VirtualBox for the first time na kuona kwa mara ya kwanza kabla ya kuja kuendelea na hatua zinazofuata kwenye video nyingine. So nategemea nyote ambao mnafuatilia video hii mmefanikiwa kufika hapa nilipofika hadi sasa, hakuna changamoto yoyote. Utaletewa hii window ya mwisho, Start Oracle VirtualBox. Kwa hiyo tunahitaji kustart pia na sisi hapa itakapomaliza tu, itakapofinish. Kwa hiyo hakikisha umetick, click finish. VirtualBox itafunguka. Okay, mimi nimeletewa hapa Program Compatibility Assistance. Did this program work correctly? VirtualBox installer, Oracle and or it is affiliate. Yes, this program work correctly. Okay, kama unavyoona imefunguka na inaonekana kama hivi for the first time. Ya kwako inaonekana vipi? Hem, niambie hapo chini katika sehemu ya comment. Inaonekana kama ya kwangu ama ya kwako ina muonekano tofauti? Kuna vitu kadhaa hapa ambavyo tutakuja kuviona katika video inayofuata. Tutakuja kujifunza jinsi ya kuitumia, namna gani ya kutengeneza hiyo virtual machine. Tutakwenda kutengeneza kupitia hapa. So hakikisha unaendelea kufuatilia video itakayokuja. Itakuja kuonyesha jinsi ya kutengeneza hiyo virtual machine yako ya kwanza, hatua kwa hatua. So hapa ndipo mambo yanaanza kuwa interesting zaidi, kwa sababu tutaanza kuandaa mazingira ya kuweza kuinstall Kali Linux. Kama video hii imeweza kusaidia na kukuongoza, hakikisha hauondoki bila kulike, na kama hujasubscribe ni mgeni, hakikisha una subscribe ili usiweze kupitwa na mafunzo kama haya. Usikose hatua inayofuata. Tukutane katika video ijayo. Asante.